Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Katika neema za kusafiri, basi hakuna kitu raha kama kuwatembelea watu unawajua na walikuwa huwajui. Wasabata Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema, wasalimie unawajua na walikuwa huwajui. Kwa hivyo nimekuja kumsalimia kipenzi chetu, ndugu yangu mdogo sana, huyu msimuoni mrefu, yeye kanipita kwa ilmu na mimi nipita kwa umri, Maalimu Umar Sharif. Tunaye hapa mtoto wetu Ahmed mashhur na mtoto wetu Muhammad mashallah. Na ndipo kwenye duka la dhahabu, msishtuke, duka la dhahabu. Lakini hawa watoto wetu ndugu zetu, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala awapambe kwa dhahabu za jannat al-firdaus ta'ala, pamoja na mama zao na baba zao na wake zao na famili zao, kuumeni na kukeni, amin ya rabbi amin, pamoja na sisi na jamii ya muslimina na muslimat, amin ya rabbi alamin. Lakini jambo moja tulikuwa tunataka kuzungumza hapa, tumefanya mashura mimi na kipenzi changu na kipenzi chetu Maalim Umar Sharif, tuzungumze kitu gani? Basi tulikuwa tuna discuss, tukasema tuzungumze maneno ya Allah aliyosema, kwa sababu maneno ya Allah hayana doubt, hayana ghubar, hayana vumbi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. الله anatuambia, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ, tukafanya jambo japo dunyu kama jibia mchanga la khairi, basi kwa Allah subhanahu wa ta'ala utajipata. Na rubama ikawa hijabu kwako wewe jambo hilo zuri unalomfanyia mtu, ikawa sababu stara yetu sisi na yako wewe na ya umma bikamiliha duniani na akhera. Na hakika unamfanyia mtu jambo, mfano Sheikh Omar, umemfakir kapita hapo, umempelekea apple, lakini nia yako wewe, ya Allah, nampa fakir huyu hili apple, mpe mama angu na baba angu apple la jannatul firdaus. Leo mama yako na baba yako na wapewa maepul hayo, wakapewa maepul jannatul firdaus, watapata adhabu? Never. Na nyinyi vile vile, na sisi na nyinyi mnatutazama, kila saa tufanyeni mambo ya kheri, na nia ya mwanzo kabisa tutie ya Allah subhanahu wa ta'ala, thumma mama na baba, wa bilwalidaini ihsana, thumma sisi wanaume wake zetu na watoto, na wanawake waume zao na watoto, na famili zetu na umma bikamiliha. Thumma Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Umepita pale neno tu, umesema baya, umemwambia mtu neno baya, neno zako wewe, fanya hivi wewe, basi hilo litatiwa kwenye kitabu, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hasemi binadamu jambo isipokuwa zuri litaandikwa na baya litaandikwa, na yaumul qiyama yote tutaona aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, iqra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba. Isipokuwa mtu anatubu, mtu akatubu katika sura Furqan, Allah subhanahu wa ta'ala anasema vipi? Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Allahu akbar. Qur'an raha, Qur'an yatukosha nyoyo zetu, akili zetu, maisha yetu haya, biashara, dunia na akhira. Anasema Allah, illa man taba, isipokuwa alitubu, wa amana, na kaamini kama Allah subhanahu wa ta'ala yupo, ipo siku ya yawmul hisab, kaburi ama rawdha min riyadh aljanna ama hufra min hufra niran, wa amana, wa amila amalan salihan, na kafanya vitendo vizuri. Allahu akbar, Allahu akbar. Yuko msikitini. وبالوالدين احسانا عشان ودي امامك يا باباك لتسكنوا اليها. انا مستير مكواكي انا بحق مكواكي نمكي مومي وتوتو ام بكاملها. بس الا من تاب وامن وعمل عملا صالحا, الله نسيما, فاولئك يبدل الله سيئات حسنات وكان الله غفورا رحيما. Madhambi yote yanageuka thawabu, na hakuna mwenye kuweza kufanya mambo hayo isipokuwa nani? Allah. La ilaha illa Allah. Alhamdulillah.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا حليم يا رحيم يا رؤوف يا ستار يا ذا الجلال والإكرام يا منان يا بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا الله ونتوونا ونتسكيا ونتجوا ونيوزيتو كتكاربيش متتويتو كبزكيتو عمر بن شريف مجعلي يوم القيامة كاربيش مماكن بباكك ونجنة الفردوس نمكواكن وتتواكن na familia yake yote kuumena kukeni pamoja na sisi ya rabbi amina wazee wetu na jamii muslimina wal muslimat alahya minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin wametukaribisha kwenye duka la dhahabu wakaribisha kwenye jannatul firdaws al aala pamoja na sisi na ukaribisho huu wa sababu hidayat anfusina wa hidayat an nas jamia fi masharik al ard wa magharibiha rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhab al nar وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تكم كنا زيني هابا زنجبار تشيني مسجد جبريل كنا زيني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبالله التوفيق أحسنتم أحسنتم أحسنتم